kwa mada straight. Hii mambo ambayo mnasema eti Raila atasupport Kalonzo ama Ruto, hiyo ni propaganda. Silent is a powerful talk. Raila bado hajasema kitu. Raila anaweza amua bado anaenda kwa debe. Kwa sababu Raila angali bado akona nguvu, yeye ni mzima. Raila bado ako sawa. 2027 si mbali. Kwa sababu hata kwa Biblia yenyewe mnaona Abraham alichoka, aka give up, akazaa na ule mfanyikazi wake, sijua alikuwa anaitwa nani, ule alizaa ule kijana. Isaac, baadaye Mungu akakuja akambariki na Isaac. Sasa Raila asichoke. Raila ni Abraham. Atapata matunda mwisho. Mimi niko na hope. Raila bado anaweza akawa rais wa inji ya Kenya. Na hiyo ni lazima tutashuhudia. Kama ule jamaa ambaye alikuwa ameongoja vile Yesu atazaliwa ndio akufe. Sisi pia hapa tunangoja paka Raila akuwe rais wa hii Kenya. Kalonzo ajitume mwenyewe kutafuta kiti ya urais. Hii kitu hauwezi tafutiwa. Kama mimi, Senate 2027 Trans Nzoia. Siwezi tegemea mtu anisupport. Mimi mwenyewe nitajituma. Kama wataninyima ticket, naenda independent. Inchi, nikimalizia Mr. Speaker. Inchi, Ruto ambavyo alikuwa ametuma wale polisi wetu kule Haiti. Alikuwa amefanya blanda kubwa sana. Israel imeshindwa. Iran imeshindwa. Wameogopa wale majamaa. Sasa wa Kenya wangetoboa kweli? Hawangeweza. Na ningependa nikimalizia Mungu awabariki sana.